Na ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa mechi ya kirafiki ya kimataifa ikiweza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, ambapo ikiwa ni mechi ya maandalizi makubwa sana ya ligi kuu mbalimbali ambazo hadi hivi sasa zikiwa zipo kwenye maandalizi makubwa sana, na tukao tumeshuhudia ambapo kila taifa likiwa limeweza kusimama mara baada ya kuweza kumalizika kwa ligi hizo, na hadi hivi sasa vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea usani kwenye hii sizoni mpya kabisa ambayo wakiwa wanajiandaa nayo ya msimu wa 2023-24. Na moja kwa moja mchezo leo ni mchezo wa kibabe sana kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kati ya klabu hiyo matata sana ya Go Ahead Eagles kutokea pale nchini Netherlands zidi ya timu hiyo ya Mamelodi Sundowns FC kutokea pale nchini Afrika Kusini. Moja kati ya mechi za kibabe sana tukiwa tunashuhudia, basi mjapo ni mechi hiyo ambayo kutokea kwenye uwanja wa Sport Park de Raene Tero na Netherlands. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana tulikuwa tunashuhudia, basi mjapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa na ushindani mkubwa sana, kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri na kuweza kufanikiwa kujiweka kwenye nafasi mzuri zaidi, hasa katika swala zima la kuweza kujipima na maandalizi ya msimu mpya kabisa. Ifahamike kwamba vilabu hivyo pia vimeweza kusajili wachezaji mbalimbali, hivyo basi moja kwa moja wakiwa wanatazama zaidi msimu mpya, na ndio maana wanajaribu mitambo na kuitesti zaidi na zaidi na zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba mili inakuwa safi kwa wachezaji wote na kuweza kujiandaa zaidi katika maandalizi ya mechi mbalimbali za kimataifa, lakini pia mechi za ligi za ndani. Na hivyo basi moja kwa moja mechi imekwishaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, je, ni Go Ahead Eagles itaweza kufanikiwa kupata ushindi ama Mamelodi Sundowns FC watafanikiwa kupata ushindi? Basi dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huo wa kibabe sana. Kama ni Mamelodi Sundowns FC watafanikiwa kupata ushindi, basi ni vyema kabisa watakuwa wamejitosheleza na kufanikiwa kujipima zaidi, hasa kwenye mechi hiyo, wakiamini ya kwamba mechi hiyo ni kubwa na ni lazima waweze kucheza kwa nidhamu na kuweza kufanikiwa kupata ushindi hasa kwenye mechi hiyo. Basi kikubwa tuweze kusubiria ndani ya dakika 90 tutarushia matokeo yote kuhusiana na mtanange huu wa kibabe sana kati ya Go Ahead Eagles kutokea pale chini na Zarandi ya timu matata sana ya Mamelodi Sundowns FC kutokea nchini Afrika Kusini. Asanteni kwa harini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.